Siku mpya ya Jumatatu imeendeleza taarifa za vita na mapigano baina ya Iran na Israel. Lakini ghafla mapigano mapya yakaibuka na kufikia kundi la Hezbollah. Lebanon imejikuta katika njia panda ya kisiasa na kijeshi. Serikali ya nchi hiyo ikaamua kutangaza kupiga marufuku shughuli zote za kijeshi za Hezbollah kote nchini. Hatua inayotajwa kuwa moja ya maamuzi magumu zaidi kuwahi kuchukuliwa dhidi ya kundi hilo lenye ushawishi mkubwa wa kijeshi na kisiasa. Uamuzi huo ulifuata uzinduzi wa roketi za Hezbollah kuelekea Israel, operesheni iliyofanywa bila kushauriana na serikali ya Beirut. Rais Joseph Aoun na Waziri Mkuu Nawaf Salam walieleza kitendo hicho kuwa ni ukiukwaji wa uhuru wa taifa, wakionya kuwa kingeweza kuingiza Lebanon katika vita vikubwa vya kikanda na kuipa Israel uhalali wa kujibu kwa nguvu. Majibu hayakukawia. Mashambulizi ya Israel nchini Lebanon yameripotiwa kuua watu wasiopungua 31, huku milipuko ikisikika katika maeneo kadhaa, hasa baada ya Hezbollah kutangaza kuwa imelenga eneo la kijeshi kusini mwa Haifa kwa makombora na ndege zisizo na rubani. Hali hiyo imeongeza hofu ya kupanuka kwa mzozo, wakati kundi hilo likiendelea kuwa na silaha licha ya misukosuko ya hivi karibuni. Lebanon inasalia katika hali ya kusubiri kati ya mamlaka ya serikali inayojaribu kudhibiti sera ya kijeshi na kundi lenye nguvu ambalo limekuwa sehemu ya siasa zake kwa muda mrefu. Hatua ya kupiga marufuku shughuli za kijeshi za Hezbollah inaweza kuwa mwanzo wa sura mpya ya ndani au kichocheo cha mzozo mpana zaidi katika ukanda ambao tayari umejaa mvutano. Idi Wesu, Azam News. Mashambulizi haya yasipokoma, wachambuzi wanaona itasababisha athari kwa mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania kutokana na ukanda wa Mashariki ya Kati, mchango mkubwa sana katika mnyororo wa usambazaji wa mafuta katika soko la dunia. Kuathirika kwa eneo hilo kutasababisha kupaa kwa bei ya mafuta kutokana na kupungua kwa usambazaji wake katika soko la dunia, huku mtihani mwingine unaotajwa ukiwa ni baadhi ya mashirika ya ndege kusitisha safari zake kuelekea Falme za Kiarabu, yakiwemo mashirika ya ndege ya Tanzania ATCL, Kenya na Emirates, hadi hali itakapotengamaa, jambo linalotajwa kuwa litazorotesha sekta mbalimbali ikiwemo biashara. Suala la mfumuko wa bei ni suala ambalo haliepukiki, hasa ukizingatia kwamba mafuta yote tunayotumia tunaagiza kwa asilimia kubwa kutoka katika nchi za Uarabuni. Kwa hiyo inapotokea kwamba kunakuwa na machafuko ya namna hii, maana yake ni kwamba tutegemee, kama hili jambo likiwa la muda mrefu, gharama ya mafuta kuongezeka. Na kama gharama ya mafuta ikiongezeka, maana yake ni kwamba kila nyanja ya kiuchumi inapata kuathirika kwa kiwango kikubwa. Mkulima anapata kuathirika, mfanyabiashara wa Kariakoo, mfanyabiashara wa wasafiri, wote hivyo kwa ujumla wake vinapata kuathirika. Kuna viwanda ambavyo vinatengeneza bidhaa za hapa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa wa serikali kujipanga na kuangalia wafanyabiashara ambao wanazalisha bidhaa za ndani, ili zile bidhaa ziweze kuwa nyingi na ziweze kuwa ndo zinazoongoza katika soko. Kwa hiyo pamoja na changamoto zilizopo, lakini kuna namna ambayo inaweza ikatupa competitive advantage kupata nafasi ya kuwa mbele zaidi kuliko watu wengine ambao maybe hawajaathirika moja kwa moja na vita hii au hawataathirika moja kwa moja. Chama cha wauzaji wa mafuta nchini TOMAC kikaeleza namna athari itakavyokuwa, huku soko la hisa nalo likitia neno. Ndani ya masaa 24 toka Marekani ilivyovamia Iran, bei zimepanda kwa 8%. Ukiangalia WTI lakini pamoja na Brent, kwa sababu mafuta yanayoingia Tanzania ni yale ya Brent. So kwa 8% ndani ya masaa 24 is very unprecedented. Yani ni ongezeko kubwa mno. Sasa na hii ndio kwanza vita imeanza. Sasa hatujui itachukua muda gani. Tunategemea kwamba hata sitaathirika kama nchi kwa jumla yake, kwamba bei ya mafuta inaweza kupanda kama ikipanda kwenye soko la dunia, hata sisi kwetu itapanda. Lakini kwa sababu katika soko letu hapa, hii soko la hisa, lakini pia kuna soko la bidhaa Tanzania Mercantile Exchange, ambayo ni masoko yanaendana pamoja. Hatuuzi mafuta katika masoko yetu haya. Mzozo huu una athari gani kidiplomasia? Kuna madhara pia ya kiusalama zaidi ya trade routes, njia ya ushoroba wa biashara. Manake Afrika ni bara ambalo linaagiza vitu vingi kutoka nje, sio mafuta peke yake bali bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo hizi shoroba za kibiashara zikiweza kufungwa kwa sababu ya ugomvi au bahari zikishindwa kupitika, maana yake vitu vitakuwa gharama na inaweza ikata mfumuko wa bei ambayo italeta matatizo actually makubwa zaidi.
Watanzania waliopo Dubai wameshuhudia kizaazaa cha mzozo huo, akiwemo Zainab Mtima. Tukapata message katika simu, kila mtu aliyekuwa hapa anaona message inaingia na alarm inapiga, kama vile umesimama katika gari ambayo imewekwa alarm. Kwa unaingia message mfululizo kwamba kila mtu akae nyumbani, asitoke, afunge madirisha, afunge milango. Kwa kidogo ikatupa kidogo tafrani. Sisi tulikuwa kidogo mbali na nyumbani, tukaanza kukimbia kurudi majumbani, maana kila baada ya sekunde 2-3 message inajirudia hiyo kwamba kila mtu akae nyumbani, afunge milango. Lakini kwa mbali tukiona watu wanaangalia juu, wanaona roketi kama zinapiga zinaelekea huko Abu Dhabi. Mashambulizi hayo yalianzishwa na Marekani na Israel huenda yakachukua muda zaidi, kutokana na viongozi wa mataifa hayo kueleza kwamba wataendelea na mashambulizi, huku Irani ikiahidi kulipa kisasi kutokana na vifo vya viongozi wake. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam. Na basi kwa kuangazia athari ambazo zinaweza kujitokeza kwa kuendelea kwa mashambulizi haya endapo hayatakoma hivi karibuni, wacha tuanze kwenye kiungo chenyewe ambacho ni mlango wa bahari ya Hormuz. Mlango huu kimsingi ndio kiunganishi kikubwa kati ya Ghuba ya Uajemi. Itakujia hapo utaiona. Ndio kiunganishi kikubwa sana kati ya Ghuba ya Uajemi na usultani wa Omani. Lakini ni wazi kwamba mlango huu ndio ambao hupitisha 20% ya mafuta yote duniani, na hasa kwa mataifa ya Afrika ambayo yanategemea kwa kiwango kikubwa uagizwaji wa mafuta kutoka Mashariki ya Kati na ikiwemo Tanzania. Na basi kwa kuangazia kwamba athari gani zinaweza kujitokeza, dunia imeshaanza kushuhudia tangu Jumamosi ambapo mapigano yaliibuka ghafla kwamba Iran ilishatahadharisha itafunga mlango huu wa bahari wa Hormuz ambao kwa mapana ni kama kilomita 50 na wembamba wake ni kama kilomita 40. Kwa hiyo athari kubwa ambayo dunia imeshuhudia ni kwamba kumekuwepo na ongezeko kubwa la bei ya mafuta dunia nzima, ambayo imekwenda kuathiri shughuli zote za masoko ya kimataifa, na baadaye ilishuhudiwa kupungua kidogo. Lakini kuongezeka kwa gharama za usafirishaji, utakumbuka 90% ya usafirishaji barani Afrika ikiwemo Tanzania hutegemea mafuta. Lakini vile vile kupanda kwa bei za vyakula, kwa maana ya kwamba vyakula hivyo ili vifike sokoni itategemeana na usafirishwaji kutoka kule kwenye kilimo, kwa maana ya wakulima, na kuleta kwenye masoko ili kwa wananchi wa kawaida kupata huduma. Lakini vile vile itashuhudiwa bila shaka na mfumuko mkubwa sana wa bei ambao utamuia vigumu mwananchi, hasa kwa mataifa mengi barani Afrika ambayo yanaendelea kumudu gharama ya bei. Lakini vile vile tutakuja kushuhudia kwa namna kubwa sana serikali nyingi barani Afrika zitakwenda kutopata mizania iliyosawia, kwa sababu itatumia fedha nyingi sana kwenye uagizwaji wa mafuta ambayo yatakuwa machache na gharama itakuwa kubwa. Kwa hiyo kutakuwa hakuna mizania kwenye bajeti ya serikali nyingi barani Afrika kulingana na biashara iliyoko kwenye soko. Basi hivyo ndivyo namna ambavyo athari inaweza kujitokeza dunia nzima na hususan kwa Afrika ikiwemo Tanzania. Kuna wakati pia Tanzania serikali iliwahi kuweka ruzuku ya shilingi bilioni 100 kila mwezi kuhakikisha mafuta yapandi bei. Kwa hiyo kama hili likijirudia ama likiendelea hivi, basi kama ulivyoeleza Ivona, athari itakuwa kubwa.